kuzaliwa, naona nabeba dunia, alafu zito lanieremea. Malaika, yeah, yeah. Malaika, malaika. Safi. Safi siku zangu. Yaani na mitihani mikubwa sana. Uko sawa kweli? Nipo sawa, ila kaka yangu kanifukuza. Boda kanigonga kwa makusudi. Kwa sababu sijui kwanza samani. Kwa sababu nimegundua maneno yote yalosemwa hapa kijijini kuhusu wewe si ya kweli. Na sijaona mtoto ambaye amebeba mimba ya kwako. Na sijaona mtu aliyeharibikiwa hapa kijijini. Naomba unisamehe sana kwa kufikiria vibaya. Na kingine, mimi kukosa babangu hadi leo nisingekubali wewe uwe hivi ulivyo. Naomba unisamehe sana. Pole bwana. Asante. Hapa niliko nataka niondoke. Lakini hata nauli hapo sina nauli. Mbona? Amesikia. Na najua mimi mwenyewe napala wapi. Amesikia. Sasa nikwambie. Mimi kama nikipata chochote nitakusaidia uondoke. Sawa. Lakini pia kama sikupata basi ndo hivyo. Maana si unajua mimi nategemea babangu. Kwa hiyo chochote nitakachopata mimi nitakuletea. Ila naomba usilie. Sawa? Ndio. Naomba usilie. Mimi naamini Mungu tu atakufikisha. Sawa, nenda. Mimi usilie sana. nenda. Wewe. Asante. Zesti. Wewe. Vipi Zesti, mbona spidi kama hivyo? Kuna tatizo limetokea. Tatizo la nini? Wewe tena kwa mjomba, utajua kwa mjomba yupi? Njoo kwanza, wewe njoo kwanza. Mjomba yupi sasa? Malaika. Malaika kafanya. Hatuna shida ya boda wala hatutaki boda. Sikilizeni, habari zote tunazo. Na aliyechukua begi la Nkoami tunamjua kama ni Ashraf. Sasa mwambieni arudishe sasa hivi. Nyie sikilizeni, tunaenda huku, tukirudi tunataka begi langu liwe hapo. La sivyo. Hivyo watoto wanajua kweli hapa.
Naweza nikasema maisha yako mafupi au marefu. Umetoka kuuliziwa sasa hivi hapa na wale watoto. Asirafu umetutafutia balaa. Hilo begi la mjomba wao Ami. Wanatoka wanipaswa mimi wewe ndio umechukua. Sasa ushatutafutia balaa hapa kuni. Asirafu. Bwana ufanye mpango ile begi. Umetutafutia matatizo. Hilo begi ulirudisha. Ufanye mpango ulirudisha. Ametoka muda si mrefu hapa. Amekuja kuliulizia begi lao. Hilo begi ulirudishe. Na kuomba ushatafuta watoto wenyewe hao. Unaona? Begi lenu bwana. Wewe yani una bahati wewe. Bahati yako. Odi. Karibu. Karibu. Asante. Oh. Bwana Pwelele. Na, Karibu bwana. Karibu bwana. nashukuru. Upo bwana? Nipo. Nipo bwana. Nipo baba. Nipo. Alhamdulillah. Nipo. Sabasiku. Bwana nashukuru Mungu za siku tele. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia heri. Waliokufa tumezika, tuliobaki tunapita juu ya makaburi yao. Vizuri sana. Nimeshtushwa sana bwana. Umeshtushwa na lipi? Huyu mvao kaingia huko? Kwangu mimi? Kwangu mimi yule Masha. Masha? Masha? Masha tangu miaka hiyo. Mpaka leo. Masha. Sijambo. Ukweli ndio huo. Kwa macho yangu mimi haya. Uweza kumuona Masha tangu miaka hiyo. Mbona ameaga amekuja huku? Ameaga amekuja huku? Umesikia? Kwa Masha kusema kufika tena hapa nyumbani. Hilo jambo halijawahi kutokea. Kwa sababu Masha tangu ameondoka mwaka ule alipoondoka mama yake, alipofariki mama yake, yeye ndio alipoondoka, ameondoka majibu. Mpaka leo. Ameaga amekuja huku. Lakini kuna siku moja hapa. Alikuja mwanamke. Nene, upe. Sasa jina lake ya kizungu ya kizungu yetu ya jina gani hili? Alikuja mwanamke kama huyo, lakini sio Masha kusema amekuja hapa mimi sijamuona. Kwa umbo hilo uliosema huyo ndio Masha huyo. Huyo ndio Masha. Bwana Njigo. Ndio huyo Masha. Malaika. Malaika. Malaika anatoka kule porini. Malaika. Ndio. Malaika. Yule rafiki yake yule ambaye rafiki yangu yule ambaye nimempokea pale nyumbani Masha. Unanilisa. Nani? Amemteka kule porini kule. Malaika amechukuliwa na Lisa. Ndio. Ndio tukamuone mjomba. Masha. Muone wasitendeni kwanza. Ndio hivyo. Hamna muda kupoteza tena tukamsaidie. Vipi sasa? Twendeni kwanza basi. Tuelekee kwanza, twende kwanza. Sasa tuelekee kwanza. Ninaweza. Twende. Mnasema? Twende. Bwana Mpolele. Twende kwanza, twende. Mimi hata nguvu yenyewe hapa. Mdana nisaidia hapa nyumbani. Twende kwanza. Pacha. Karibuni. Sana kwa umekaa huku. Jasi tumekutafuta wewe hatuja kuona. Kumbe umekaa huku. Kule nikikao ananizomea sana. Ndio maana nimeamua kuja kujificha tu huku. Naona kama hivi mvua inaninyeshea. Pa kwenda sina. Umeleta begi. Nimelipata begi. Kitambulisho changu kipo. Sijaangalia ndani. Basi tulia. Wamevunja. Wamebakisha mtu wake tu. Sawa anko.
Ili begi itakuwa kama kumbukumbu kwenu. Kaeni nalo. Kwa sababu hata kama mtanipa, watakuja kuchukua tena tu hilo. Sawa? Hilo itakuwa la kwenu, umesikia? Nakupendeni sana pacha. Nakupenda pia. Pacha. Jamani, na maana mnisikii kuleta kote huko. Mbona mko hivyo au mnanichukia? Hapana. Hapana, mimi sijazoea nyinyi kuona hivyo. Sio kawaida yenu. Maana mmenuna na mkiniona mnakuwa mnanifurahia. Sikizeni niwaambieni. Mimi sio kosa langu kumfanyia Ami vile. Ninyi mnajua maneno hapa kijijini yalivyozungumzwa kuhusu Ami. Na mnajua jinsi gani ninavyompenda Ami. Kwa jinsi maneno yalivyoongeleka, hata mngekuwa nyinyi msingekubali kuwa na Ami. Kwa hiyo mimi naomba mnisamee, msinichukie. Umesikia? Ndio. Na mimi ingekuwa amri yangu, hadi leo ningeolewa na Ami. Ningemshawishi baba ningeolewa na Ami. Lakini baba hataki. Kwa hiyo sio tatizo la kwangu. Naomba mnielewe, naomba mnisamee. Vipi hali yangu? Kwani mimi mnaionaje? Maisha tu haya. Mawazo, lakini inavyoonekana nawaza tu maisha yake. Na kuhusu hizi haya mambo yanayoendelea hapa kijijini ndio inampelekea kwa hivyo. Ni kweli, hata mimi mwenyewe ninavyomuona yuko sawa. Namuona tu yani yuko tofauti na zamani, sijamzoea hivyo. Na alisema niondoka vipi? Anaondoka vipi? Tayari shaondoka. Hata bado hajaondoka. Kinachomkwamisha ni nauli. Mwenyewe aliniambia nikajua amepata. Kwa hiyo si kuhusu mawazo hii. Maisha tu haya. Amna, basi subiri niwape nauli mumpelekee sana. Afanyie nauli. Msinunue maembe basi. Umesikia? Nimpe nani? Nani mwaminifu? Mimi. Basi shieni basi. Haya. Mwambie namsalimia. Haya. Moyo unaniambia akishikilia mwili unageuka chujio. Maneno yanichoma yananikacha tamaa kama mpira tamu sikizi na